Leo tumekuja hapa kulalamikia county ya government ya Mombasa na EACC, National Land Commission, kuwa kuna watu wanajidai ni wazuri, wanalisha wengine ndio waweze kuibia land za Mombasa na za wananchi wa Mombasa. Hapa nyuma hivi unaona kuna huyu mwenye Simba Cement, sijui mwenye Mombasa Cement ako hapa, amegrab land ya public, akaweka ukuta, akaweka ua. Hapo nyuma kwenye biashara wengine wameweza kufungiwa, wamefunga biashara kwa sababu ameweka ua mbele ya ukuta, mbele ya biashara za wengine. Na hapo na kiburi sana, hataki kusikiza wafanyi biashara wengine wamefunga biashara zao, watu wamekosa unga, malishe kwa sababu yake. Anatumia ujanja kuwa is a philanthropist. Kumbe tunajua mambo yake ni kuiba land ya public. Hii yote hii mnayoiona, hii yote hii, this is a public land, and behind there are other businesses ambazo ameweka ukuta, imefunga, na ana kiburi, anasema yeye analisha wa Kenya, hawezi fanya lolote. Atukataa yeye kulisha wa Kenya, lakini asinyanyase wa Kenya wengine kwa mambo ya kuibia landi ya umma. Sasa watu wanaumia hapa nyuma. Tunaomba hivi, na nasema hivi, wiki ijayo kama ijakuja bomolewa, kwa sababu tunampatia makataa ya siku 7, kama hata bomoa wa ukuta, tutakuja, tutamobilize watu, tukuje tuangushe, na hatutaogopa. Tutakuja tuangushe wa ukuta. Biashara za watu zinaharibika kwa sababu yake. Na tunamwambia hivi, kama alikuwa anasaidia ile serikali iliyopita, sasa tuko na serikali mpya ya Ruto, na amesema atapigana na ufisadi, wezi wa mashamba atapigana nao. Na tunamwambia Ruto akuja hapa chini aone yanafanyika hapa. Nishampigia simu mara 3. Mara ya kwanza akapokea, akasema atafikiria hilo jambo. Mara ya pili alianza kunitusi, akaniambia enda pale popote, you are a busy body. Nataka kumuonyesha kwanza sasa I'm real busy body. Tunakuja kuiangusha hapo, tuone pale atatupeleka. Awache kunyanyasa wafanyabiashara wengine. He's not the only businessman in Mombasa. There are so many businessmen and they have a right to do business here. Yeye hana right ya kuchukua public land. Na iko hivyo vile mumeona hii kitu kimechengwa hapa nyuma, kimechengwa kwa land reserves. Na huko nyuma yake kuna wafanyabiashara kama sisi tumeathirika pale nyuma, na huyu jamaa Mombasa Cement ametufungia kabisa mlango. Alikuja akaweka prox na akasema nenda popote mnaenda. Tunaomba, yeye hana hata title T. Kwa nini anachenga pale land reserves na hana hata kibali chochote kutoka kwa county? Sasa tunaomba gavana mpya, tafadhali tunakuomba wewe Abdul Nasiri, uangalie hii jambo na ujue ni kwa nini sisi tutakuwa vipi, tutaingia vipi kwetu kwa plot yetu, na ametufungia. Hii ni kitu mbaya. Impunity iko wapi? Impunity iko kwa mtu mnyonge peke yake. Haki ya kila mtu apate haki yake. Hii mlango tunaomba ipomolewe ili tupate njia ya kuingia kwa maplot zetu kule nyuma. Tumefungua biashara kabisa. Hata sijui ni kitu gani alipea government hiyo county council, aliwapa nini ndio hawezi kuenda kupomoa hiyo kitu. Kwa hivyo tunaomba gavana mpya na serikali mpya muingilie hiyo visadi, muone vile itakuwa. Asanteni. Hiyo mahali ambao unaongea pale railway, hiyo mahali ni ya General Tires, ambapo mwenye hiyo General Tires amefariki. Kabla kufariki alimkabidhi mtu wa Mombasa Cement kuwa anaweza fanyia miradi ya donation pale. Hata ukienda kuangalia makaratasi na documents ambazo zinalingana na hiyo plot ama kiwanja, mtaona mwenye hiyo plot ni General Tires, ambapo alipatia Mombasa Cement kuendeleza zile nini za donation food program. Ndio maana umeona pale tumefanya hayo miradi, lakini wakati wa COVID tukafunga, ndio hatujafungua mpaka leo. Na vile pia watu waliongezeka na ile nafasi ni ndogo, ndio tukawa tunafanya kibarani. Kuna mwanabiashara mmoja pale ambaye yeye anataka kugrab hiyo. Huyo mwanabiashara mmoja, siwezi mtaja majina, lakini najua jina lake. Yeye ako na nia mbaya na hiyo plot. Na pia inasemekana kuwa mukienda pale mukiangalia, mukifanya survey nyinyi binafsi, mtaona kuwa pale hakuna road reserve. Na mwenye hiyo ploti marehemu
yeye mwenyewe ako na documents, ako na title, ako na kila kitu. Ni nani aliotoa title? Mkiangalia wale waliotoa title ndio waulizwe kama kulikuwa na road reserve, ilifanywaje, ilikuwaje. Lakini mimi nawahakikishia na nawaambia, kuna mwanabiashara mmoja pale ambao anataka kugrab hiyo kwa benefit yake mwenyewe, personal benefits.